hapa leo na salamu aleikum. Nimefurahia, mumeni receive very well. Nimekuja tu kuangalia vile progress ya hii mradi, na ninatarajia kwa miezi mbili hapo tutapeana hii mradi kwa wananchi wa Marsabit, kwa sababu wameigojea kwa muda, lakini tumeipeleka haraka sana kwa sababu matarajio ilikuwa tuimalize na miaka mbili, lakini tangu tuanzishe hatujasimama, hatujakwama. Na watu wa Marsabit, asante sana kwa sababu mumekuwa hapo katikati ya kujenga na mumecooperate, mumepeana usaidizi, na endelea kupeana mwito ya kwamba kuna changamoto kidogo chache hapo ambaye ni ya encroachment, watu kuingia kwa barabara, na wamezuia kiasi kumalizika kwa ile sewerage system ambaye inaenda inabatana na hii mradi. Na kwa hivyo ningewauliza, kwa sababu mradi lazima tumalize, na mradi ni wa wananchi, wasione kama sisi tumekuja kuharibu, tumekuja kusaidiana na wao ndio tuongeze kiasi ya maji hapa Marsabit. Na ninaona ya kwamba tutarudi kupeana. Rais, tunatarajia rais anaweza kufika mwenyewe kwa hii mradi, na akifika itakuwa tu ni mafanikio makubwa, kwa sababu najua uzito wa rais pia unatakikana saa ingine kwa kutekeleza miradi kama hii. Tuongezewe pesa ndio tuende tuingie kwa Badasadam, ambaye inaweza kutatua shida yote yetu hapa Marsabit ya maji, na iko kwa mipangilio ya hivi karibuni, tukitarajia kwamba zile damu 5, 6, 10 ambaye rais ataanzisha ya maji mingi, ile bulk water, hiyo damu itakuwa moja ya hizo. Kwa hivyo niwaambie waone hapo mbele pia, ndio tumalize hii tukiwa pamoja haraka iwezekanavyo. Tutaingia kidogo kwa kufanya rehabilitation ama marekebisho kiasi ya zile projects ambaye pengine zimeharibika, zimekwama kwa sababu ya tatizo fulani fulani hapa na hapa, kama ni boreholes ambaye ziko zimeharibika. Tuko kwa mipangilio ya kurudi, ndio tuirudishe kwa kazi na kupeana maji. Thank you. Thank you so much.